nasimama. Diye mamba ni salama. Diye mamba ni salama. Chakutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwa Yesu nasimama. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama. Kwa siku ya leo sina mengi ya kuongea, lakini kwanza ni washukuru wote ambao wanazidi kutusupport. Na kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali tungekuomba uweze kusubscribe ili uwe unapata yote ya mambo ya entertainment itakuwa inaendelea kutoka na yale yote ambayo inajiri kwenye entertainment. So na kama vile vile tena nitawaomba kwa wale wote ambao wenye wameshaona video zetu ambao tunasema kweli, tafadhali tunaomba tu ni dola moja msaada wako kwa kusapoti kazi ya sanaa na kazi ambayo tunazozifanya. Utakuwa umetisha sana, na kama ushafanya hivyo, Mungu akusaidie na Mungu akubariki na aongeze hapo kwenye umetoa. Na leo mimi kuna kazi ambayo imenisurprise ambayo imetoka tariki 8 mwezi huu wa 3 ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kazi hiyo ni kazi ya mmoja wapo ya watu au niseme binti au niseme mimi ni kama ni mdogo wangu, dada yangu ambaye anajulikana kama Bernadette Mtenjwa. Huyu dada ameshawahi kushiriki kwenye challenge zetu za Massive Entertainment ambazo nafikiri alikuwa ni mshindi wa pili, na nafikiri tuliwahi kuzungumza kwa kazi zake ambazo ameshazifanya. Na mimi au sisi kama Masifa Entertainment tukasema no, iki kitu hatuwezi tukakiacha kipite, tuwaletee nyinyi mashabiki ambao mnatusikilizia hapa kwetu Masifa Entertainment, na labda wale ambao wajui kama dada huyu kwa mara ya kwanza ameweza kushirikishwa kwa kazi au kutoa kazi kama solo artist, kwa sababu tunajua yeye anaimba kwenye kwaya ya pale Arizona, kwa kuweza kutoa kazi yake ya kwanza kama solo artist, na ameshirikiana na ndugu ambaye anaitwa Jackson, anaitwa Jackson Yusuf. So Jackson Yusuf, kwanza tunaweza tukakupongeza sana kwa kumshirikisha dada huyu. So why nimetaka kuongelea kuhusu kazi hii? Kwanza mimi ni waambie kitu kimoja, najua kuna watu wengi wanaongea ki tuseme kiushabiki, lakini mimi niseme tu kama mtu wa entertainment ambaye tunaongea. Mimi kuna watu kweli nikisikiliza gisi the way wanaimba, unaona tu huyu mtu anahitaji uongozi mzuri, anaweza kuwa mwimbaji mzuri sana. Na to be honest, mimi nimetaka kuongea hivi kwa sababu dada huyu mimi ndio nataka kuongelea zaidi, dada Bernadette Mtenjwa. So ana sauti yake ambayo mtu ukisikiliza vizuri unaona hapa kuna kitu, na hapa kuna kitu ambacho kinajificha. Mtu akipata mtu mzuri wa kumutia kwenye njia atakuwa ni stari, kwa sababu Marekani kuna waimbaji wengi wa gospel ambao ni wanaume. Tunahitaji tuwe na wanawake nao, wale ambao wenye watafanya vizuri, watakuwa wanatoa kazi zao na watu watawasupport. Wengi ambao wanasupport hao wanaume ni wanawake, na wanawake kila siku tunasema huwa ni watu wenye wanaweza wakasupport wanaume lakini wakashindwa kusupport wanawake wenzao. So na hiki ni kitu chenye ningeomba vijana au dada zangu tuweze kumshika dada huyu kama rafiki yenu, kama mdogo yenu, kama mkubwa yenu, naye aweze kufika nafasi ambayo yeye anatarajia kufika. So mimi kwenye kazi nimependa kwa sababu the way ana sound. Sitaongea sana kuhusu wimbo kwa sababu ningetaka kwanza, kama yote ambayo tunaongea hapa au ambayo ninaongea hapa, kwa kupenda kuyajua au kujua kitu gani kimefanyika kwenye wimbo huu, tafadhali mimi nitaweka link hapa chini, uende pale bonyeza, uende usikilize gisi dada huyu Bernadette amefanya yake kwenye wimbo huu pamoja na Yusuf, na wamefanya vizuri. So Bernadette ana sauti tuseme ni ile ya kipekee kwenye, nikiangalia kwenye waimbaji wengi sana hapa Marekani, kwa sababu Marekani ndio kuna waimbaji wengi ambao wanafanya gospel. Yeye nafikiri ni ndio mtu mwenye, mimi nikimsikiliza hata kama nimelala, nikishtuka, ukinishtua, ukipiga tu muziki akiimba,
ndo mtu anaweza nikajua huyu ni Bernadette anaimba. Na hicho ni kitu kile mimi na niko proud sana naye kumuona the way yupo yeye mwenyewe. Na hapo ndo ningeweza kuambia wale wote wa waimbaji ambao wanafanya gospel, wanatafuta, unasikia mtu anaenda kufanya collab na watu wengine. So tuweze kupatia watu kama hawa ambao wenye wana vitu tofauti na kile kenye mtu mwingine yupo nacho. Yeah. Ndo hivyo vitu vya nitaka niongee, na ningekualika tafadhali tuende tumsupporti mtoto wetu au tumsupporti mdogo wetu au dada yetu, kwenda kuangalia kazi yake, tatuisikilize, na kama utakuwa kuna kitu kimegundua tafadhali unaweza kaangusha comment. Asante sana kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia hapa kwenye Masifa Entertainment, na ukifanya hivyo kutusaidia utakuwa umetisha sana. Kwenye giza nene huniangazia, kwenye njaa hunipa chakula, wakati wa dhiki hunipa faraja. Bwana wangu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.